Wewe. Sasa huu sergeant na yeye na nataka kupandishwa cheo. Wewe, na hii mlango yako ni ngumu sana. Nani sergeant? Sergeant. Ya Mungu. Sergeant. Hata uchafunga mlango. Wewe sergeant bwana si wa Mungu bwana. Sergeant, wewe. Eh, na unangorota aje. Wewe. Wewe sergeant. Amuga, amuga. Amuga. Amuga, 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 amuga. Sasa wewe. Si tu andegas. Na ngoja pale kwa baturo hata Maria muigo pale alafu umelala tu. Acha puse. Ojo nimeamka nilikuwa naota kama nimepandishwa cheo. Sasa niona acha nilale tena ndio nifute mtosi wetu. Hai, sasa unaniamsha sasa ile niko katikati ya Ati uliwo naota umepandishwa. Sasa unaniamsha sasa niende wapi? Hata nilikuwa naona vile nitarudi. Kulala nikufute atoe kazi ama nikupandishe cheo. Ono majaribia. Wewe amuka twende acha kulala na ndoto. Acha kuniletea upuzi pia wewe. Amuka twende ati unalota umepandishwa cheo. Nilikuwa nataka kumalizia hiyo. Hebu tuende tuende patrol, tuende patrol. Unachua leo ni Monday na hii wiki inakaa very promising. Basi nipige hata mswaki bwana.